Tu kwanza waache, usianze kulia. Nimeshasema kama ukulia kutoka nyumbani na ena hii kachakedozi jolira. Aya, sogea hapa, wasogeze hapa wa watatu. Aya, mna shida gani? Aya, subiri tu watakupa mayo. Baba, mheshimiwa rais. Mimi naitwa Joyce Leonard. Ni mwenyeji wa hapa kama Mburu. Lakini nimekuwa nikisumbuliwa sana na nikisumbuliwa sana na hakimu wa baraza wilaya, ambapo baraza wilaya ananifukuza anatumia watu kunifukuza kwenye nyumba ambayo amekula njama kutengeneza hati miliki akishirikiana nao yeye pamoja na afisari mteule Yusufu, wakashirikiana na mume wangu baada ya ndoa kuwa na watu tofauti. Na hapo tulikuwa tumeshatoka kwenye mahakama za chini, nimeshapewa haki zangu zote. Kilichofuatia hapo, mheshimiwa mahakimu wa baraza ya ardhi wilaya akarudia kesi upya, akaisikiliza upande mmoja, ambapo mimi sikuletewa samansi wala kitu kimoja. Nakuja kuletewa samansi kwamba natakiwa kutoka kwenye nyumba na sitasikilizwa, na hawajaniletea samansi yoyote na taarifa yote. Wakaunganisha hukumu, wakaunganisha vitu vyote kwamba natakiwa kutoka tarehe 24. Nimekata rufaa ya pingamizi, lakini inavyomjua yule mheshimiwa wa baraza la ardhi, ilishanitokea akanifukuza kwenye nyumba kama mbwa kupitia watu wake. Mimi na watoto wangu tukawa tunahangaika, watoto wanashindwa kwenda shule na nikiondoka mazao yangu yanaharibika, kila kitu cha kwangu kinavurugwa. Kwa hiyo sasa tarehe 4 nikasi ambayo nategemea kusikilizwa, mimi nikifukuzwa kwenye nyumba na watoto wangu nirudie kuhangaika na kuteseka. Kwa kweli mwenyekiti huyu akimuyu nimekosa amani naye, mpaka na nyumba na ama ulinzi na hata mheshimiwa rais ulinde, ninaishi kama kwa shida, naishi kwa mateso, nikitezwa na hakimu wa baraza la ardhi pamoja na mume wangu. Hapo hapo wakaungana, wakapoteza mtoto wangu tangu amalize shule darasa la saba, sijawahi kumwona. Sasa hivi amefikia kwa mtu alifaulu kwenda mosteki, wamempoteza mazima, wakidai kwamba sheria inasema mtoto akifikia miaka saba mama hana amri, mama hataki kumwona mtoto. Nimebaki peke yangu na watoto wangu hawa wadogo, nikihangaika peke yangu, mara nifukuzwe kwenye nyumba leo, mara nifukuzwe kwenye nyumba kesho. Kisa wamefanya ubadilifu, wakaweka miliki ya baba mkwe, lakini mimi nina barua ya manunuzi ambayo ina jina la mume wangu, bado nina risiti ya maji ambayo ina jina la mume wangu na risiti za umeme kama tulivyokuwa tukinunua. Lakini yeye baba mkwe ana hati miliki iliyotengenezwa kwa ujanja. Baba mheshimiwa rais, naomba unisaidie kwa sababu hapa nimeshakuwa tukio katika mji wa Kahama hapa. Mwenyekiti, mheshimiwa rais, naomba usikie kilio changu. Kwa kweli hakimu akitenda anachonifanyia mimi sio cha kibinadamu kabisa. Mheshimiwa, haya, tulia tu mama. Mimi naitwa Evani Silaimon, napatikana hapa Kahama. Mimi mume wangu aligongwa na askari traffic, askari huyo alikuwa amelewa. Baada ya kumgonga, mkuu wa wilaya alihusika kunisaidia katika usafirishaji. Mume wangu niliyotoka msibani katika kumuhifadhi, nikaanza kufuatilia nione kama nitapata haki za watoto wangu. Lakini mheshimiwa rais, kila nilipokuwa nikienda kila ofisi ninazungushwa na kufukuzwa. Mwisho wa siku kesi yangu ikapelekwa mahakamani na huyo askari bila mimi kuwa na taarifa. Nilipopata taarifa, nikaenda kudai nakala ya hukumu mahakamani. Nikaenda kwanza polisi, nikachukua namba ya faili kesi yangu, nikaenda na pale pale kuja kunipa ile namba ya faili kesi. Nilikuwa nikibezwa sana, mpaka niliomba msaada kwa mheshimiwa RPC kutoka Shinyanga, akawaamrisha wanipe vyote ninavyotakiwa. Nikaandikiwa namba ya kesi na hakimu aliyesikiliza kesi, na ilisikilizwa lini na askari kwa adhabu gani. Baada hapo nipenda mahakamani, nikapewa ile nakala ya hukumu. Nakala ya hukumu ilikuwa imeandikwa Kiingereza, mheshimiwa rais. Mimi Kiingereza sikijui, hata sikujua wamenihukumu nini, wakati mimi ndiye niliyekuwa mlalamikaji. Nimefiwa na mume wangu, nipo nahangaika na watoto wangu. Kesi yangu ilipelekwa mahakamani bila mimi kujua. Baada ya hapo wakaniambia niende kukuleta bima, nikapelekwa bima mheshimiwa rais. Nilichokikuta na bima, yule askari sio mteja wa bima. Mpaka hapa ninavyoongea, nipo nahangaika na watoto, na watoto wangu wawili, niko kwa nyumba za kupanga, nafanya biashara kupanga hizo, nazungusha mchicha kichwani. Mheshimiwa rais, nilikuwa naomba unisikilize kwa hilo. Niko kwa nyumba za kupanga, sina biashara. Askari wanatumia vyeo vyao na kusoma kwao, wanatumia sisi wananchi ambao hatujasoma. Naomba ukasoma baba. Jina langu naitwa Mariam Mavita.
ilikuwa namba mbili ya kakola, nilikuwa naponda mawe. Tarehe 22 mwezi wa 10 nikapigwa majira ya saa 12 nikapigwa na Daudi, akanipiga kaanguka pale, akanikanyaga mkono akanivunja.